Thank you.
akawaona makutano, aliwahurumia kwa sababu walikuwa wamechoka na kutawanyika kama kondoo wasio na mchungaji. Ndipo alipowaambia wanafunzi wake, mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Basi muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika mavuno yake. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Mwenyezi Mungu, sisi hapa watendakazi wako, sisi hapa Roho Mtakatifu tumekusanyika kuabudu, kuinua jina lako, kusali, kukusujudu, kuenzi na kutambua wewe ni Yehova Mungu wa miungu, Bwana wa majeshi. Inuka Bwana hapa patakatifu. Hii ni ibada yako takatifu. Bwana, hatustahili hata kusimama katika uwepo wako, maana sisi ni wenye dhambi, ni binadamu, vyombo vidhaifu. Tuhurumie, tuhurumie Bwana, tuhurumie Bwana, tutakase, tuweke wakfu, tusinajisi wako takatifu. Bwana, tukuka, tukuka, tembea nasi Bwana, ibada takatifu Bwana, sadaka yetu, ombi letu, sifa na vyote Bwana vitakavyotendeka hapa vikubalike Bwana kama dhabihu uliyoitakasa wewe mwenyewe inaokubalika. Mungu, kuna wengine kati yetu katika mtandao wa nyumbani, kazini na kwingineko Bwana, hawajihisi hata kuwa hapa, wengine wamezimi. Bwana, tukumbuke leo katika ibada hii takatifu, nyosha mkono wako wa kulia kainue, kabariki, kapone, katembee, uisha nafsi Bwana. Njoo wewe ni Mungu, vuna utukufu kati yetu, vuna sifa kati yetu, tenda makuu, tenda maajabu. Ibada hii twaitenganisha na ibada zingine zote, ni ibada takatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na Roho. Zaburi yetu ya Jumapili ya leo natoka Zaburi ya mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Zaburi ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa sita. Tasoma katika jina la Bwana. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa. Sivyo alivyo wasio haki, hao ni kama makapi
yapeperushayo na upepo. Kwa hiyo wasio haki hawatasimama hukumuni, wala wakosaji katika kusanyiko la wenye haki. Kwa kuwa Bwana anaijua njia ya wenye haki, bali njia ya wasio haki itapotea. Amen. Amen. Basi tusimame kwa ajili ya kukiri imani ya mitume na kuunganisha sisi na Wakristo wote ulimwenguni.
anasema, tufunze Bwana, tukomboe Bwana. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Na furaha zaidi jana wa leo, Yesu ni mwokozi wa maisha yangu, amenitenda mema. Napenda wimbo tulioimba na maneno tuliokiri, mataifa yote yatakusanyika. Nasi hapa leo tumekusanyika tutukuze Bwana. Si eti hatukuwa na mambo mengine ambayo tungelitenda ama tungelifanya, lakini tumeamua kuja kumtukuza Mungu aliye hai. Katika Zaburi 122, naomba nianzie pale. Zaburi 122, maandiko yanasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Nalifurahi, hata sijaenda bado, lakini nalifurahi tu vile aliniambia twende. Mungu atusaidie kwamba siku ya Sabato ama siku tuliyoitenga ya kukusanyika katika nyumba ya Bwana iwe ni siku ya furaha. Kuje mvua, kuje jua, theluji, baridi, joto, tuchangamke, tufurahi. Nalifurahi tu, nilisikia nimebubujika kwa furaha, moyo wangu ulifurahi. Maandiko yakasema tena, msiache hiyo tabia ama desturi ya kukusanyika pamoja kama wengine wanavyotenda. Mungu atusaidie tupende, tupende kuamua tufurahi. Katika matukio wale ambao tuhai, siwezi kuleta neno la Mungu leo bila kugusia jambo ambalo limetukia wiki iliyopita ama wiki hii. Tegemea vile tunahesabu wiki, lakini juma pili ni siku ya kwanza ya wiki. Tunakutana siku ya kwanza. Siku ya saba ni Sabato, na sio Jumapili, lakini tumeamua kwamba tutakusanyika Jumapili, lakini Sabato halisi sio leo. Ilikuwa inaanza Ijumaa na Jumamosi, lakini ikawa ni desturi wa Kristo kukusanyika pamoja. Yesu kafufuka, wakakusanyika vipi siku ya kwanza ya mwezi ya wiki. Lakini kuna mambo yametukia wiki iliyopita, na kama kanisa ni vizuri tutambue mambo yanayotendeka yanayotuhusu sisi. Katika Zaburi hii nasema, nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani kwa Bwana. Lakini ukisoma mstari wa sita unasema, utakieni Yerusalemu amani na wafanikiwe wa kupendana. Kwa hivyo Mungu anatuhisi sisi ni binadamu watoto wake, na anajua na anatambua, lakini pia anatushauri tuombe amani ya Yerusalemu.
Ni jambo la kutisha kwa sababu Yerusalemu ni nchi ya amani. Sasa Mungu anasemaje tena tuombea amani ya Yerusalemu? Salem. Peace, shalom. Mji wa amani, Yerusalemu. Lakini ukiangalia wanaosoma, wasomi, wanaosoma mambo na utafiti wa mambo ya Mungu, wanasema kwamba jambo ambalo litatokea katika kabla Yesu aje ni kwamba wana wa Mungu wa Israeli ambao ni mtoto wa kwanza aliye Mungu aliyempenda Israeli watalitengeneza hekalu tena. Alafu pia wale Wayahudi watakuja kwenye lile hekalu na kutoa sadaka na dhabihu na kumwomba Mungu Yehova aishie. Sasa mimi na akili ndogo zangu siwezi kufahamu ama kuelewa, lakini naamini tu kwamba vile Mungu amesema na vile neno litasema itatendeka. Na wale wanaofanya utafiti tunajua kwamba mahali lile hekalu la Sulemani lilipokuwa lipo pale Yerusalemu ni mji mkubwa, ila tu na ni mji mtakatifu kwa Wayahudi na Wakristo pia wanasema ni mahali patakatifu kwa sababu Yesu alisulubiwa pale, aliishi pale Yerusalemu. Lakini pia kuna watu watatu, sio Wayahudi tu ama Wakristo, lakini pia kuna Waislamu ndugu zetu. Nao pia katika yale maeneo halisi ya hekalu ya Sulemani wamejenga msikiti mkubwa unaitwa Dome of the Rock. Ukiangalia utauona katika picha za Yerusalemu. Sasa kama maandiko yanasema kwamba Wayahudi watalitengeneza upya hekalu na muabudu Mungu katika lile hekalu, sasa kuna utata kwa sababu Waislamu wameshateka nyara mahali pale patakatifu, na wanasema wasomi kwamba mahali pale patakatifu ambapo ndipo lazima waezeke ibada takatifu nipo pale penye msikiti. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Sasa nataka kabla sijaleta neno niwakumbushe, kama sijui ni Jumatatu ama ni Jumapili iliyopita, walikuja askari wa Israeli na wakafukuza, wakawaondosha Waislamu katika ule msikiti. Sasa kuna vita kuu Israeli. Nanielewa? Wakristo. Sasa sijui tusiegemee upande wowote, lakini Biblia inasema tuombe amani ya Yerusalemu. Amina. Yerusalemu kuna Wakristo, kuna Waislamu, kuna Wayahudi, kuna watu wa tabaka na mila na watu wa sampuli zote. Lakini amani ya Yerusalemu, sasa kuna vita. Wayahudi wanasema hekalu hili yetu, mahali hapa ni patakatifu. Hapa ndipo hekalu ya Sulemani ilikuwepo na Mungu amesema lazima tutoe sadaka hapa tumwabudu Mungu.